Cállese la muerte, Carrigan Shaler, Dude from Duma. Dude from! Ni yule yule. Mara hii ni banana chop. Ndizi tamu kweli kweli. Polisi Tanzania. Wanaweka mkongoti wa pili wakati utabasamu wanana murua kutoka kwa IGP Simon Siro. Ambia yes, lile tabasamu la kikamanda lile. Ilikuwa ni fantastic touch, angalia pasi mpenyezo, pasi sambusa, pasi marhaba, pasi assalamu alaikum. Dude from Chimbi, akamchopu ile, ndizi tamu ina kambani ile kulembea inaitwa. Metacha medaka panzi tu, mpira uleenda ni akimia. Nyavu zinalia chwa, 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 chwa. Mbili kwa polisi Tanzania.